kusikia stori za mademu, alafu unajua kabisa mimi nipo single, nipo single, mademu wote wanataka demu mwanangu, kama unavyoniona kudumu kama wote, kila nikitongoza demu wananichomoa. Sio nazingua mwanangu, ndo kama hivyo basi. Mimi atanipigia sasa hivi atakapo yule demu wako. Anaambia mpenzi wangu, uko wapi? Kwa jana tukutane basi haraka, anakuja basi. Sijakuelewa mwanangu, kwa hiyo tunaenda kupiga wote. Mwanangu, twenda wote, twende zetu. Uhakika mwanangu? Uhakika mwanangu. Kweli. Jamani, si ungekuja nini? Kwa nini umemwacha huko? Usijali beni, ngoja basi nitamwita. Yaani yule jamaa ataka aje toshee kwa demu? Haiwezekani, ngoja nikamdanganye kitu chochote. Ngoja niende.